إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. نكوسين لغزانكم نيوسينا نفسيانكم كم شاء الله na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametuwekea alama nyingi za kutuonyesha zama zinavyokimbia na kutuzindua jinsi tunavyosogelea kaburi pole pole. Kila zama zikienda, maana yake kila mmoja umri unakwisha, anasogelea kaburini taratibu. Ndugu zangu, pamoja na alama hizo kuwepo usiku na mchana, miili kuchoka, kufiwa na wapenzi wetu, nywele kubadilika, zilikuwa nyeusi zinakuwa nyeupe, lakini tunajifanya tumeghafilika, hata baadhi ya alama tunataka kuzibadilisha. Tulikuwa na nywele nyeupe, nyeusi zimekuwa nyeupe, mtu anajitahidi kuzirudisha tena kuwa nyeusi, eti anajisahaulisha. Tusijisahaulishe, Mungu ameziweka kusudi ili tukumbuke kwamba kufa tunatembea nako, na tunapokumbuka kwamba kufa tunatembea nako, ndipo tunapoweza kujipanga vizuri ili lile lengo la Allah litimie, tulifanye vizuri anaposema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ametuumba tumtumikie, tumwabudu yeye peke yake, na akatwambia inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Anasema Allah, kwa hakika tumevifanya vyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi ni pambo la dunia, ili tuwapime viumbe ni nani atafanyia kazi vizuri mapambo haya. Basi kwa tusijisahulishe kufa, tutashindwa kufanya mtihani vizuri. Ndugu zangu, majuzi tu tulikuwa tuna Ramadhani, siku zinazokimbia, leo tuna Dhulqaada, na hali hii ndio ya kutuzindua kule kukimbia kwa muda, na hatuwezi kupata utulivu katika safari yetu hii ila turudie kwenye mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ndio Qur'ani, ikiwa baadhi ya nyakati imetuzindua kwamba ni mwongozo wa watu wote. Kwa maanake kila anayejiita mtu, mwongozo huwe ni Qur'ani ili apate utulivu. Wengine wakajifanya vichwa havifanyi kazi vizuri, vigumu, basi Allah akamwambia shauri yenu,
huu mwongozo utakuwa hudan lilmuttaqin, utakuwa ni mwongozo kwa wale wanaotaka kujikinga na matatizo ya dunia na akhera. Kwa hiyo kama na sisi tunataka kujikinga na matatizo ya dunia na akhera, tujikinge na adhabu ya Allah duniani na akhera, hatutotulia mpaka Qur'ani iwe ndio mwongozo wetu. Ndugu zangu, pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake akaibaini huu mwongozo kwamba liyundhira man kana hayyan, ili umuonye mwongozo huu aliye hai. Tukijitia pamba za masikio tukawa mwongozo huu tunajifanya hatuelewi kuwa ni mwongozo wetu tukiwa hai, ndipo pale tunapojifanya tumeutupa mpaka tukifa watu wazunguke sasa watusomee kwa ajili yetu ya kupata thawabu. Kitabu kilichokuwa ni mwongozo kitufae maisha yetu yote tukitembea, tumekiacha mpaka tukifa watu watusomee kwa kupata thawabu. Hata thawabu zenyewe kama umeitupa namna hiyo utazipataje sasa? Mtu apewe thawabu yeye aliyekusomea alafu aseme ya Rabbi thawabu zangu basi mimi nampa sadaka huyo aliyekupa. Yaani tutumie hivyo basi tufaidike hivyo tu, itakuwa hatukutumia akili vizuri. Lazima tuzifanye akili zetu zifanye kazi sawa sawa kama Allah anavyotaka na ametupa akili. Allah huyu huyu alituzindua tena kwa mwongozo huu wa Qur'ani sura Taha aya 124 akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayeupa mgongo mwongozo wangu huu mawaidha yangu haya kumbukumbu zangu hizi akazipuuza, basi ajue maisha yatakuwa ni ovyo ovyo tu, shida tu, hata akiwa amemiliki nini maisha ni shida kwa mbele. Na leo wengi wetu tuko hivyo, hata tukimiliki nini maisha yetu yamekuwa ya dhiki kweli kweli, nafsi hazina raha, tunahangaishwa mpaka na mchawi. Mchawi hana fungu lolote mbele ya Allah, lakini mtu anamuogopa, anaogopa uchawi kweli kweli. Mchawi hana kitu, hana fungu mbele ya Allah, na jeuri anazo za dunia anazo, na anaweza kufanya vitu vya ovyo ovyo, lakini Allah bado mwongozo huu akatoa namna ya kupambana naye na namna ya kuchukua kinga kwake. Lakini tunapojisahau mchawi atatamba kutishe kweli kweli, kwa sababu tumetupa hazina ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Ndugu zangu, tukikumbushana ni kwamba manabii walipokuwa wakija zamani, kila nabii alikuwa akiita watu wake kuwalingania, ya qaumi, watu wangu, watu wangu. Mtume Muhammad alipokuja sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yeye akaambiwa vingine, yeye ni wazama za mwisho na ni wa mwisho, akaambiwa tangaza kwa watu wote, sio watu wako, kul ya ayyuhan nas, sema mtume, e nyinyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote, nyinyi watu nyote mimi ni mtume wa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akabaini hilo akisema wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, hatukukutuma mtume kwa watu fulani fulani, ila tumekutuma kwa watu wote uwe ni mfikishaji wa muonyaji, mfikishaji wa habari njema kwa watakao kufuata, na muonyaji kwamba kuna adhabu kwa wale ambao hawakufuata. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui hilo la kwamba umetumwa kwa watu wote. Kama mimi na wewe tumebahatika kujua mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametumwa kwa watu wote, basi na sisi tuna jukumu la kubeba ujumbe huu kuwafikishia ambao hawajaupata. Na mtume akasema mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia balighu anni walau aya, fikisheni kwa watu kutoka kwangu japo aya moja. Jukumu letu hili kuwafikishia watu ujumbe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, angalia siku zilivyokimbia, Ramadhani ilivyokwisha haraka, na Allah kwa mapenzi yake hakufanya ibada iwe ya aina moja tu isije ikaingia kuchoka, akabadilisha baada ya Ramadhani tu kukawa kuna ujumbe wa watu kujiandaa na hija. Ndiyo kazi iliyoko sasa hivi, ibada nyingine ya maandalizi ya hija. Kwa hiyo na ujumbe wa aina mbili kwetu leo hapa kwenu, niufikishe na kujikumbusha nafsi yangu kwamba tumo ndani ya maandalizi ya hija kwa ambao Allah amewapa taufiki. La pili, tumo ndani ya miezi mitatu mitakatifu.
maandalizi ya hija tangu vile kuanza Shawali tu, Shawali, Dhulqaada na Dhulhijja yenyewe, yote ni kujiandaa kufanya hija. Lakini tumekwisha ingia Dhulqaada, kwa hiyo tuko ndani ya mwezi mtakatifu wa kwanza Dhulqaada, na unaofuata wa pili Dhulhijja, na unaofuata wa tatu Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala ametuzindua katika hilo kuhusu hija, akasema walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyun anil alamin. Allah amewafaradhishia watu, ameliweka hilo kwa watu wote, lazima kwao kuikusudia nyumba ile kwenda kuhiji, wote, kila mwenye uwezo wa kufanya hilo mara moja kwa mwaka kwa umri wake. Lakini alikuwa faradhishia watu, watu wengine wakajifanya hawana habari, hawataki. Nabii Ibrahim alipojenga ile nyumba aliambiwa wa'adhin fil nasi bil hajj, waite watu, watu. Sasa kama mtu hataki kabwani, Allah akabaini asiyetaka, akasema hivi wa man kafara fa inna allaha ghaniyun anil alamin, yule atakayekataa hataki, Allah ni tajiri, hahitaji viumbe, shauri yake. Sasa wale wanaotaka wajiandae kwenda kuhiji, Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kwenda kuhiji na atupokee hija zetu tukienda kuhiji. Ndugu zangu, kuhusu miezi mitakatifu, Allah akatubainia inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika maandiko yake matakatifu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, Lauhul Mahfuz. Yauma khalaqa as-samawati wal ardha, tangu siku aliumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 akafanya minne iwe ni mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, huo ni utaratibu wa maisha ulio wa sawa sawa. Yeye amefanya hiyo mitakatifu, anatutaka na sisi tuipe heshima ya utakatifu miezi hiyo, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, miezi minne. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa nafsi zenu katika miezi hiyo. Tuwe makini, tujue ni watumishi wa Allah katika dunia, tusidhulumu nafsi zetu tukaacha utumishi huo, tukajifanya eti sisi ni mabwana tunaendesha mambo tunavyotaka wenyewe. Mungu hataki hivyo, na tukifanya hivyo ovyo ovyo, Mungu anabadilisha maisha yanakuwa ya ovyo ovyo. Allah tulinde na hali hiyo. Ndugu zangu, raha haipatikani mpaka tuwe tumeshikamana sote kwenye kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala, na akatwambia wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratil mustaqim, yule ambaye atashikamana na wenzake wote na viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote kwa ajili yake Allah, kwenye kamba yake Allah, basi huyo ameongozwa kwenye njia ya sawasawa. Ukiacha tu njia hiyo utasukumana na ulimwengu. Ni sawasawa na kwamba unataka kwenda kujisaidia, kushikamana na kamba ya Allah ni kwamba utii uende ukajisaidia. Lakini mtu akwambia chukua pesa usiende kujisaidia, hilo haliwezekani, kwa sababu Allah ametaka viumbe viungo vyako vitii kwa nguvu kuonyesha Uislamu. Wewe nafsi yako ikasema sitokwenda chooni, mambo yataharibika. Kwa hiyo ili tupate utulivu, formula ni hiyo hiyo, tumtii Allah ili tusigongane na ulimwengu wote, twende nao sawa sawa. Tusiwe kama wale wanaosema eti mtu aishi anavyotaka mwenyewe, anataka kuwa shoga awe shoga, anataka kusagana afanye. Hakuna hiyo, ni kupingana na ulimwengu. Kama wazee wetu wangefanya hivyo, sisi hapa msikitini kusingekuwa na hata mtu mmoja, tusingekuwepo leo. Lakini hawakufanya hivyo, ndio maana sisi tupo. Tusiletewe formula hizo za ovyo ovyo. Hebu tuwe makini sana, tushikamane na kamba ya Allah ili tuishi vizuri, tuondoke vizuri, tukakutane na Allah tukiwa wazuri. Udhu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bi taqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, na yuhusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yanayokataza.
Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya ya 119, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Ndugu zangu, aya hii maana yake nimekuja na ujumbe mwingine sasa wa tatu. Baada ya ile ujumbe miwili, huu ni wa tatu. Nao huu, ondoka nao, ni special. Ondoka nao. Tusidhulumu nafsi zetu. Tusisahau yani. Allah anatuita kwa imani akituambia, nyinyi mlioamini msiwafanye wa ndani kabisa wale ambao si wenzenu katika kumtumikia Allah. Wao walioacha kabisa utumishi wa dini hii kumtumikia Allah, msiwafanye ndio wa ndani. Vipenzi wa kuambia kila kitu. Kwa nini? Hawatokutakieni matatizo kuendelea, hawatoacha kuyataka matatizo kwenu yaendelee. Siku zote wako hivyo. Hawatoacha hivyo. Siku zote wanataka kwenu mpate misukosuko. Ndivyo wanavyotaka. Na ushahidi ni kwamba Allah akasema, yamedhihiri yale ya chuki katika midomo yao, lakini vifua vimeficha makubwa kabisa. Tunakubainishieni aya hizi, dalili hizi za kuwa msifanye hivyo kama mtatumia akili zenu. Kwa nini ujumbe huu ndugu zangu? Hao wenzetu huko nje huko, hawa hawa waliotuletea taratibu hizi za kuwa hatukupeni misaada, hatutakupa misaada mpaka mkubali ushoga, mpaka hivi, mpaka hivi, bado wanakaa wanajadiliana kwa nguvu kubwa. Mimi nimezishauri nchi za Europe kwamba zifanye juhudi kwa kupeleka misaada. Mnajua kwamba Afrika Uislamu ndio unakwenda kule kwa kasi, lakini haujakolea. Sasa misaada hii iende katika sehemu za kuwasaidia kiuchumi, kiusalama, kutafuta maisha yake vizuri, ndio uchumi wenyewe. Kwa sababu gani tunasema hivi? Mtu anasema hivi huko mbele ya watu. Uislamu bado haujakolea kule, lakini tukiwahi sasa hivi itakuwa ni nzuri sana, tukichelewa tutasumbuka. Halafu mwenyewe anazungumza anasema, tunaamini kwamba hawawezi kushinda. Hawawezi kushinda, lakini kuwahi mabema ni vizuri. Wenyewe wanasema Uislamu hauwezi kushinda, lakini tufanye mapema. Tukichelewa hivi watakuja kusumbua watu wetu hawa. Sasa ujumbe uko hivyo, watu wanasema Uislamu Afrika haujakolea, lakini unaonekana unakuja. Na ni kweli Uislamu unakuja kwa kasi kwetu, ila wanasema sio tuwapambane nao kwa ideas basi. Ah, chini kabisa, tuondoe kabisa, hivi ni vita. Mzungumzaji anasisitiza ni vita, lazima tupambane nacho chini kabisa. Watu wanajadili hilo, Uislamu hautaki uwepo, lazima tuandalie mikakati. Sasa ujumbe ni nini? Sikiliza ujumbe. Ujumbe ni hadithi ya Mtume, iko hivi: muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 'ashr. Hadithi fupi sana. Waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa ni watoto wa miaka 7, na muwapige wakiacha kuswali wakiwa ni watoto wa miaka 10. Ujumbe huu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unatuambia watoto wetu ni lazima tuwalee, tuweze kuwafundisha vitu vyetu vya dini. Alipotaja swala, manake ni dini, hiyo ndio nguzo kubwa ya dini. Lazima uwe nao karibu, umjue. Miaka 7 unamfundisha dini, unamfundisha swala. Akifika miaka 10 akiwa anaiacha dini, anaiacha swala, uweze kumchapa. Leo kampeni zilizoko, watu wamefundishwa kwamba kulea watoto wao ni kuchelewa. Watoto tangu wadogo tunataka kuwapeleka bodi. Utamfundishaje hiyo swala? Utamfundishaje hiyo dini yako? Utamjuaje huko anaswali? Utamjuaje ameacha kuswali? Manake atatoka primary hajui kitu katika dini yake. Amepasi, amekwenda boarding tena sekondari huko. Amemaliza tena huko, amemaliza form 6, form 4 ameingia chuo, form 6 ameingia chuo, amekwenda chuo, mpaka akirudi kwetu hana lolote katika hii tulionayo. Fikra za nyumbani kwake hana, dini yake hana.
Sasa zikiletwa hizo ideas kutoka huko nje na yeye alishazipokea tangu shule mpaka chuo. Unafikiri wewe ni mwenzetu? Hayuko na wewe, yuko huko boarding, ndiko zilikopelekwa huko huko. Anazibeba naye kuzifanyia kazi kwa wenzake mitaani. Ile misaada anaibeba kwa sababu anapata posho ya msaada ule bila ya kujali utatuangusha kiasi gani. Hebu tuwe makini sana. Kwa kumalizia nasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahdukum man yuqali. Kwa kawaida mtu huwa anafuata mwendo wa rafiki yake. Kila mmoja angalie rafiki yake ni nani, nani amfanye rafiki. Tuwe makini kwenye hilo. Allah atujalie kwenye kusikia na kufuata hilo mazuri. Allahumma rabbi an ali nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawm al-din. Allahumma fir li ali nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawm al-din. Allahumma fir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma fir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma fir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Bi rahmatika arhamar rahimin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صلى الله عليه وسلم. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasule Fadina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.